mtu akioa bibi mpya unamshidanga na story ya bibi mwenye ulikuwa naye akapotea kweli. Kwa majina yangu naitwa Francis Mboro, mpiga kura Bahati constituency, mtu ambaye aliamka asubuhi na mapema kupigia Kenya Kwanza kura. Lakini nimekuwa very disappointed kufikia mahali nilipo. Muko karibu kumaliza mwaka katika ofisi na mambo yote ambayo mlituabiria hata moja hakuna yenye mmetufanyia. Zaidi ya yote ni kutufinyiria na story imekuwa serikali iliyopita. Mimi nataka kuwauliza tu viongozi wa Kenya Kwanza, mtu akioa bibi mpya unamshidanga na story ya bibi mwenye ulikuwa naye akapotea kweli? Mimi sidhani kuna haja yenu nyinyi kusidamu kituambia mambo ya Uhuru Kenyatta na serikali iliyopita. Nyinyi mshakuja, na kama mmeshakuja nyinyi mfanye kazi ambayo mlituabiria. Ile kitu ilifanya tukawapa kura ni kwa sababu mlisikiza ground na mkasema lugha yetu ndio mnataka kusikia. Na mkasema ya kwamba mtu wa chini amefinyirika sana. Sasa juzi mumeenda parliament, mumetengeneza financial bill. Financial bill. Nilikuwa nagoja sana nione mheshimiwa wangu wa Bahati constituency utavoti pande gani. Nilistuka sana kuona ukivoti yes nikuja nifinyiriwe, na we ukikuja kuniomba kura ulinikuta nikiwa chini. Ukaniambia immediately nikivoti nihesabu kama 1 month nitakuwa nishaanza kuona matunda mazuri. Sasa kazi imekuwa kusunguka. Serikali yenyewe si ati hamna pesa. Pesa mko nazo tunaziona mkitumia. Juzi mlifanya nini maombi ati ni national players. Tukaona vile mnakula nyingi. Sijui kama mko aware kuna watu hata kukula safari moja ni bahati. Sasa nyinyi mnafaa mtuangalie kwanza hiyo lugha mlisema tuwapee kura ati tunaongea mnaongea lugha yetu. Kwani hiyo lugha imeenda wapi wakati huu? Mbona nyinyi hamtaki kutusikiza wakati huu? Kwa nini mnatuwekea mizigo mizito? Mbona mnatuambia ati tutafinyirika kidogo halafu tukule vizuri? Sasa hiyo iko tofauti gani na hii ya Shakahora watu walikuwa naambiwa wafuge waende biguni? Tukoshua aje mtatupeleka hii biguni? Tafadhali wajumbe wenye tulichagua na hii serikali ya Kenya Kwanza, mkuwe serious sana na uongozi, kwa sababu inakaakaa kwamba mlikuwa mnatujaribu lakini ili tuweze kuwapea kura. Tuliona vile hata watu wenye walikuwa wanawafanyia campaign mliweza kuwafanyia. Kwa hivyo nataka sana mheshimiwa Kimani Ichungwa na Kinakuria muweze kufanya jitihada, muweze kupeleka hii serikali vile inastahili, kwa sababu tunawaona. Na sio kila wakati mkikuja katika mikutano mnafanya mikutano mingi na mnasema hakuna pesa, mnaenda tu mingi na mnasema hakuna pesa. Kwa nini hamfanyi hata mradi hata mmoja kusaidia mtu wa chini? Kama saa hii ukiangalia mambo na stima, stima saa hii ukiweka 100 unawekewa tokeni 3. Tokeni 3 alafu hujui ni nini inaikura, inatumika with no time, unakuta hiyo kitu imeanza kulia tena. Haya mambo ya uchumi hii ya unga. Uga mulituambia mmetuletea uga ya chini. Mimi nimesunguka hii supermarket hii Nakuru yote, hakuna mahali ninaipata. Sijui kama iko State House ama iko wapi. Mtuambie vizuri sana mnataka aje na maisha yetu. Msikuje mkatuagamiza hapa na tuliwapigia kura ili tuweze kuondoa serikali yenye ilikuwa imetufinyiria, ili tuweze kuleta mtu mwenye anasikia sauti ya mwananchi. Kitu ingine ninataka kusema ni hivi. Wajumbe wenye tulichagua, kama sisi tulimix tu kuangalia, tukachagua governor wa UDA, tukaweza kuchagua MP wa Jubilee. Siku hizi wote ni kitu moja bwana. Ukiangalia pale parliament, sijui walinunuliwa, sijui walifanywa nini, hawaokei ile lugha ya mwananchi. Kila siku ni promise, tunataka hivi kama wananchi. Sasa musitu promise kitu ingine. Hii yenye mumetupromise mufanye kwanza, ndio tuamini hata mkitupromise kitu ingine mutaweza kutufanyia. Wabunge wetu wa Mount Kenya, wakati mlikuwa mnatuomba kura mlituambia Uhuru anatujengea barabara, na barabara hatuwezi kukura, hatukatai. Bona saa hii nimesikia majority leader katika parliament akisema ati kama hii finance bill haitapita ati tusiulize barabara. Saa hii priority sio barabara. Saa hii tunataka kitu ya kukura ili maisha yetu iweze kuenda mbele. Mtuangalie mashule yetu, imekuwa very terrible, hakuna pesa. Mnakaa karibu one time kabla mtume pesa kwa walimu. Walimu wenyewe wanalia, sisi watoto wetu wanalia nyumbani. Sasa mnataka tufanye namna gani? Kama mmeshindwa na uongozi, tafadhali ni vizuri sana muweze kujiondoa ili tuweze kufanya uchaguzi mwingine, tuweze kuenda mbele. Na msishinde mkisema ati opposition inawasubua. Mimi najua serikali iko na nguvu, iko na all power, hakuna kitu
By the way, president alipatiwa ilikuwa ati hakuna kitu yenye hakupewa inastahili kupewa president. Alipewa kila kitu, jeshi yote. Juzi nimeona amepea nini, ameteua mkuu wa majeshi, watu wote ameweka kwa raini. Kwa nini kazi inakuwa ngumu? Kazi hii inakuwa ngumu kwa nini? Na hao watu wameishi kukua kwa katika serikali. Sisi wananchi tunawaambia hivi, mumetunyanyasa kutosha, mwaka moja ndio hii inaelekea kuisha, hakuna kitu mumetuletea. Juzi mumetuabiria ati pikipiki ya stima, stima kama hiyo imepanda hiyo bei kuliko hata mafuta, hiyo hakuna kitu mumekuja kutusaidia nayo. Tafadhali wachekaeni na hizo pikipiki zenu, tuleteeni mahindi. Juzi mulisema ati kuna mahindi mumeimport, kwani muna import mahindi zikienda wapi jamani? Kwa sababu haitufikii sisi. Mumesema mumetupea fertilizer, mahindi hata hiyo yenye tulipanda na hiyo fertilizer yenye mume subside, hakuna kitu hata moja tumeweza kuvuna. Mujue tuko na njaa, na watu wenye wako na njaa wanakuwa wamekasirika. Tafadhali mtusikize vizuri, kwa sababu itabidi mtufanyie kazi ambayo tuliwapea kwenda kufanya, na msishinde mkitupea ati opposition sijui nini, opposition sijui nini. Tunawaona na tunawasoma, na Wakenya siku hizi sio wajiga. Nyinyi wenyewe mkituomba kura mlituambia Wakenya wajiga wamepungua katika Kenya. Mujue tunawaona, tunaona pesa zenye mnatumia, tunaona tuwa zenye mnaenda, pesa zenye mnafanyia budget yenu tunaona, na tunajua hesabu pia sisi. Kwa hivyo msituone hivi hivi, mtukamue, mtukamue baka damu, kwa sababu hiyo finance bill mnajipiga kifua nayo, hiyo mnataka kutufinyiria ili ndio tuweze sisi kuenda chini kabisa, tuweze kuyainamia. Tafadhali mtuachishe na mtufanyie kazi yenye mlitupea. Asante. Wewe ni kijana kutoka Mount Kenya, lakini ulikuwa mwisho wa asili, sasa hivi unaongea, labda unasema je kuhusiana na hiyo mambo? Wakati walituomba kura mlituita hasura, na ni ukweli sisi ni hasura baka wa sasa, lakini wakati ule tulikuwa hasura sisi wote pamoja na wao, kwa sababu walikuwa wanatafuta, lakini wao waliweza kupata, wakatuacha na wakatusahau. Saa hizi nilisikia wameanza kutuita Mungiki. Tafadhali mjue na msikize, na msikize vizuri sana. Mtuite Mungiki ndio mkuje huko kutuinda na mabuduki. Mchunge sana, kwa sababu hapo ndio hatutapelekana vizuri. Sisi ndio tuliwatafutia kura, watu wengine wakatupeleka mbio, watu wengine wakatuchukia kwa sababu tunaiba jina hasura. Na saa hii huyu hasura amefinyiriwa, amemalizwa. Sijui mnataka mtumalize ndio nini ifanyike. Tafadhali, sisi bado ni hasura wale wale mliacha, na yale mambo mlituabiria mtutimizie tafadhali.